Vipi hali? Ni habari njema kwa Wakenya wote baada ya Nabii Rais William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kutangaza kuhusu habari hii ambayo ningependa nikufahamishe. Kabla nikujuze hayo, tafadhali subscribe. William Samoei Ruto akiwa pale Nairobi ameweza kuwa na a briefing to the nation ambapo ameangazia na kuflashback kwa jambo lililokuwa likisumbua Wakenya, ambapo kulikuwa na Wakenya zaidi ya 500 ambao kufikia sasa waliweza kupotea na kupoteza maisha yao katika the Shakahola massacre, ambapo sasa Bwana Ruto ameweza kutangaza kwamba wale wote ambao walikuwa wamepelekwa mahakamani kwa madai kwamba walikuwa wamehusika na tendo hilo lililowafanya Wakenya ama familia za Wakenya wengi kupoteza wapendwa wao waweze kuchukuliwa hatua mara moja bila hata kesi zao kusikizwa. Watu hao ni akiwemo Bwana Ezekiel Odero na Pastor Paul Mackenzie. Kumbuka kwamba ni channel namba moja inayokuletea na kukutaarifu kuhusu habari zinazozidi kujiri, Eagle News Kenya, ambao ni channel namba moja kote kwa kuletea habari.